Babylon, I'm busy, Mr. Blue, the keys to the ladies, also untouchable, unangalia, Dr. Adam Shaw, also form of speech, yeah, stay tuned, also. Hello, watazamaji, kwa mara nyingine tunaendelea na kipindi chetu cha Dr. Adam Shaw, freedom of speech. Bado leo tupo mkoani Iringa mjini Mafinga, tunaendelea na kuangalia mambo mbalimbali ya kiuchumi na kijamii yanayoendelea mjini humo. Leo tupo kwa bibi mmoja mzee asijiweza. Kwa jina tumfahamu, atajitambulisha, tuweza kujua jina lake, na atakuwa na damu kabwe ambaye ataweza kuongea na bibi na kujua mambo mengi ambayo anamsibu bibi, na tutaweza kumsaidia vidogo tulivyokuwa navyo huyu bibi yetu. Wa Tanzamaji, tuko hapa leo Iringa Mafinga, na tumemtembelea bibi ambaye anaishi mwenyewe katika mazingira ya hii nchi yetu. Yeye anaishi mwenyewe, hana msaada wowote, na msaada wake hapa nafikiri ni majirani na watu wengine, lakini hana msaada wowote kutoka kwa serikali. Akatu serikali yetu ilitakiwa pia iwahudumie hawa kama inavyowahudumia wanao kwenda shule. Hiyo ni mujibu, lazima, kama serikali za Ulaya zinaangalia wazee, basi ni serikali si moja? Kama serikali moja, kwa nini ishindwe hii hapa? Tutamsikiliza bibi Judith Kilufi, tutamsikiliza atasema anaishi vipi na msaada gani anaupata kutoka kwa serikali au kwa mtu yoyote. Karibuni sana bibi. Awa kai bibi, kama kumekuwa kati ya habari za saizi. Tafsiri mama. Nafikiri uongee sana Kiswahili. Unaweza? Unaishi hapa na msaada mwenyewe? Unakaa mwenyewe hapa? Una msaada wote kutoka kwa labda serikali? Msaada wangu si serikali yenyewe tu. Naomba msaada ya serikali. Sisi. Eh, baba pele na zuri zuri kwa yangu. Kama na kazi ya baba. Hapana. Lakini kwamba unajua serikali inatakiwa kwamba iwajibike kuwasaidia wazee kama nyinyi. Tunashukuru. Eh? Tunashukuru. Ilitakiwa, ilitakiwa, lakini hawafanyi hicho kitu kwako. Yaani wewe utakiwa usishi kwenye nyumba kama hii mwenyewe. Kwa sababu chochote kikitokea, uwezi kujisaidia mwenyewe. Uko kwenye mazingira ya hatarishi kwa mzee kama wewe kukaa humu ndani mwenyewe na mbwa tu. Nani? Ndio watoto wako. Ah. Kweli. Ndio watoto mbwa. Eh. Wewe ndio unatafutia chakula. Na nani anakutafutia chakula wewe? Wewe mwenyewe. Serikali inataka kutia chakula ndio kama hivi. Eh, serikali? Mjada. I told him sana. Mjada anaishi kwa ajili ya watu, mjada. Ah, msaada kwa ajili ya watu anakupa msaada. Eh. Lakini hata siku moja labda hujai kwenda kwa mkuu wa wilaya pale ukapewa hela matumizi. Na si ndio mgonjwa kama. Ah, uwezi kwenda mgonjwa. Ushai kuhudumiwa chochote katika ugonjwa wako labda kwenda hospitali? Tangu ndani njaka sangu ndani. Ah. Mvunjika mguu. Mvunjika mguu? Na sindwa kutembea. Unashindwa hata kutembea unaojenda hata hospitali. Una bima wewe, una bima? Hapana. Hapana. Wazee kama hawa ilitakiwa wawe na bima ya bure kutoka serikalini. Wazee kama hawa sasa hivi, huyu kavunjika mguu lakini hana msaada wowote. Jamani, kweli tuna rais, tuna makamu wa rais nchi hii Tanzania Mafinga, lakini inakuwaje? Eh, CCM inakuwaje inashindwa kuwajibika pasavyo? Watoto wadogo mjini wanaendesha magari makubwa, lakini hapa wazee inakuwa tabu. Bibi, mimi
naitwa Adam. Na ningependa nijue jinsi gani utakavyoweza kwenda hospitali kuhusu mguu wako, na nitatia umuhimu nijue unaishi vipi hapa kuanzia leo na kwenda mbele. Ngugu, nilivunjika zamani. Zamani? Lakini nimekaa hospitali hiyo nimefungua mimi mwenyewe miaka hii mitatu. Kweli miaka nimepata nafuu kidogo kutembea tembea. Ndiyo. Umekaa hospitali miaka mitatu? Eh. Kisa huu mguu? Na nimeugua mpaka miaka ndio kaamua mwenyewe urudi nyumbani. Kwa sababu umechoka kule hospitali. Nimesikitisha sana. Niwele na akano kijeto ndio natembea tembea nirudi nyumbani. Ndio, ndio, ndio. Na bwana wangu alikuwa pia mzima mzima. Pole sana, bibi. Pole sana. Mazingira unayoishi. Ningependa niingie ndani nione nyumba yako unavyoishi kusema kweli. Sio, Ni hivi hivi. Ndio hivi, naomba tuingie ndani. Na una simu? Mimi ndio nakuaga naye jirani sana. Njoo kamera. Bibi una simu? Kwa hiyo hapa ndo unapika kila kitu unafanyia hapa. Na hapa ndo unalala. Sawa bibi, haya sio maisha ya binadamu au mtu yote anayepumua. Okay. Bibi unapikia hadi mbwa? Mbwa, tumsikilize mtu ambaye anampa msaada wa karibu bibi, naye atasema nini. Oh, bibi ni jirani yangu mwenye, nimezaliwa hapa. Bibi alikuwepo hapa, alikuwa na mume wake na watoto. Ndiyo. Kwa hiyo watoto walikufa wote pamoja na mume wake, kwa hiyo anaishi yeye kama yeye. Ndiyo. Kwa hiyo hapa msaada mkubwa, yani msaada ni yule mtu anayepita na 500 akimpa, ndio huo msaada. Hamna, hajaipewa kitu chochote kile na serikali wala msaada wowote ule hamna. Na hata serikali si ajabu haitambui. Kutambua haitambui, sababu ingekuwa inatambua kidogo wangekuwa wamemsaidia. Kwa hiyo hamna msaada wowote ule kama hivi ninavyomuona. Kusema kweli inatia huruma na inasikitisha kwa mazingira bibi anayoishi. Sio mazingira kuishi binadamu. Ndiyo. Na alikuwa na maeneo yake huko mashambani huko makubwa maeneo yake. Kwa hiyo serikali nayo imepima viwanja, imeuza kwenye maeneo yake. Kwa hiyo bibi hamna msaada wowote ule. Na hamna mtu atakayesema amfuatilizie hamna. Kwa hiyo kama hivi mnavyoona hivi, hana msaada wowote. Alivunjika huyu mguu wakati mimi bado mdogo mdogo. Alivunjika huyu mpaka sasa hivi. Mpaka sasa hivi mguu bado hawezi kutembea vizuri. Kwa hiyo serikali bado tungeomba basi tusaidie bibi huyu, imsaidie hata angalau chochote. Hata au so au vipi, kule kwenye maeneo yake kule wangempa hata kiwanja kimoja auze, basi aendelee kula ile hela yake. Lakini hamna nyumba ya simenti, kwa sababu hapa moshi, anapikia ndani moshi, analala humo ndani. Sasa wewe unadhani kifua chake au mapafu yake atakuwaje? Ndio hivyo. Kwa hiyo hali halisi ndio hiyo. Mimi niko naye jirani, kwa hiyo akiumwa mimi najua, anatakiwa kwenda hospitali najua. Kwa hiyo natamani hivyo, na mmejaa hapa, ikabidi nije nisogee nikasema kuna nini, na anaumwa. Anauma ile wana siku ya 4 hivi. Hajaenda hospitali. Hajaenda. Anatumia vidonge. Ila dawa tu alinunua. Nimpa zingine dawa zingine alinunua. Anaendelea kunywa. Kwa hiyo hamna msaada wowote. Msaada ni kama wewe ukipita ndio msaada. Ukimpa 500 hiyo hiyo. Ndio. Kwa hiyo ndio. Basi bibi, usijali bwana. Japo hamna serikali ambayo
inatambulika ila tu tunaongozwa. Lakini mimi na serikali yangu mimi mwenyewe kichwani mwangu ambayo itabidi nikusaidie kama inavyotakiwa. Sawa bibi. Naelewa. Mimi naelewa bibi. Naelewa shida zako, naelewa mateso yako, naelewa maumivu yako ya moyoni. Kwa hiyo hatuko hapa kutesana, hatuko hapa kuoneshana nani mbabe, nani mwenye uwezo zaidi. Tuko hapa kusaidiana hasa kiuchumi, kimaisha na katika maendeleo bora ambayo jamii nayo yenyewe inafurahi kutokana na kwamba kama uongozi huko basi kuwa mfano. Kwa mfano uongozi, au sio bibi? Eh? Eti jamani. Kwa hiyo Kiswahili asikii sana. Ili Kiswahili ujue vizuri nasikia. Ongea kilugha bibi, mwambie kilugha. Mwambie kilugha ni wewe. Matia dena hiyo wa serikali ni sawa sawa wa kutange. Wa kupele msaada. Na mimi ndo namielewa bibi. Amesema haya, ameelewa. Okay. Asante sana bibi kwa kila kitu eh. Na tutakuja tena namba ya simu tutachukua ya huyu dada. Na wewe una simu si? Ana na simu. Juzi tu hapa nyumba imeungua. Ana hata nguo kama zimeungua sio alikoka vibaya moja. Kwa hiyo yupo tu hana msaada wote. Waache. Hadi nyumba naungua sasa atakufa jamani ya maisha. Hakuwepo. Mimi ndo niliona moshi huku ndo nikaja nikafungua nikamwagia maji huko. Yeye hakuwepo. Lakini hakuna kilichotoka. Ni nguo alizopata. Lakini watu wamemuokota aliyompa hiki sawa, hiki sawa naendelea kuishi. Basi hamna tatizo. Bibi utajitahidi utaenda kununua nguo nini na nini sawa bibi. Itaidi ya nsaa na nitakuja tena nitaweza kufanya chochote. Bibi usiombe uwe Mungu nao muombe uwe ayuko. Wele lele mbunga do baba. Uyo hivyo. Ndiku nwa dini nene kwe. Uyo ayuko. Ayuko kweko yuko mbele yako saifa. Anakusaidia ndo Mungu wako. Nani Mungu wako yule ndiye nani yule mpaka kija tai. Sio yule, sio yule. Namuombea. Sio yule. Nimwambia Mungu kwa shukuru sema Adam na shukuru imetosha kwa Adam na shukuru imetosha. Haina haja kufanya hivi sawa. Asante sana. Jamani bibi yetu tuko naye tumefurahi leo tumekuwa naye. At least na yeye leo ataweza kufurahi kufarajika katika moyo wake kwa chochote tulichomfanyia. Na wewe jitahidi ufanye hivyo, usiige mabaya, iga kama hivyo. This ain't living. Nigga, I hate even the smaller G's be dipping Chevy in